Yeah, kama vipi bana, tunaendelea na on the spot na tumefika hapa kwa mwenetu ambaye atakupigia ni story. Kama kawa mimi ni Ndubuize kwenye kamera Anthony Arusi, subscribe kwenye YouTube channel yetu Tomorrow Radio KE, alafu exclusive interviews kama hizi unazipata hapo Kinyamwezi kabisa. Na kuwaje bro? Safi sana. Mambo poa. Kuna ngoma yako moja ambayo tuniombee. Yeah. Mwanangu huyo ni hit ambayo mimi naikubali paka leo. Shukrani. Unipatia kapela. Niombe unapolala duo kwa Mungu niombe. Hapo vipi kama tuendelee bana? Hapo tutosha. Safi. Ni ngoma ambayo inanispire sana. Labda mwenyewe sasa hivi wakumbushe watu kwa nazungumzia nini kwenye hii niombe. Yeah, naweza sema niombe ni kama story, true story. Ni mambo ambayo binadamu anapitia wengi. Okay. Nilipokuwa siku yangu niliandikia kufikiria mwenzangu konje. Yule wakati ngimbe nyimbo nilikuwa mimi sina mke. Okay. Lakini sinaona bado. Hiyo wakati ama pia size. Hadi sasa hivi. Tatizo gani bro? Hapana. Mari mpanda bei. Muda. Naona ngoja paka tupe zile 6k za baba. Ah bado muda. Yeah. So hiyo ni kitu watu wengi wanapitia, ndio maana nikapiga ngoma kama ile niombe. Okay. Yeah. Sasa hivi bana kuna projects kibao ambazo umezifanya kakaangu. Ndio ndio. Labda wewe mwenyewe lengo lako kubwa zaidi kwenye hii sanaa, yani hilo unasema bado mimi niko kwenye sanaa bana, nataka nitimize ABCD ni gani? Yeah, na malengo makubwa. Japokuwa pale tumefikia pia nashukuru. Okay. Si pale nilipokuwa. Yeah, mimi nasema natamani siku moja pia mimi yani nije kuwa hata na record label yangu. Okay. Nije nisaidie wenzangu kama vile mimi producer media ameshika mkono akanisaidia. All right. Yeah, vitu kama hivyo. Labda tukizungumza tu kwenye muziki, unajua sasa hivi watu wanaenda sana na kukopi watu wengine. Ndio. Kama alisikia kuna Steve Boy wa Mombasa. Nisikia hivyo, Steve Boy si wa Mombasa. Nikasikia pia kuna Vani Boy wa Mombasa. Yeah. Kuna msanii fulani pia hapa hivi anaimba kama Alikiba. Yeah. Kuna msanii hapa hivi anajaribu kuimba kama Darasa kule Bongo. Wewe labda sasa hivi tunaweza kufananisha na msanii gani ukiangalia? Si kwamba unamkopi, lakini kuna jamaa ambaye anakuinspire kwenye kazi zako. Yeah, mimi nimesema mtu ambaye anainspire hapa. Mimi sisemi tu nafanana na mtu fulani. Ndio lazima uwe wewe. Mimi kama mtu exactly. That's why you unique vyako. Yeah, na kuna mtu ambaye pia unajibamba sana kwa ngoma zake. Mimi mtu ambaye alikuwa anainspire kwa kweli alikuwa ni Mavoko. Yeah, but Mavoko kuna vile alienda siku ndipo. Mwanangu jamaa yuko kuna album aliachilia inaitwa Fundi. Hapana. Yule si Mavoko yule namtambua. Bwana sasa hivi bana Winta. Ndio. Wewe unaweza kuzungumzaje huu muziki ama industry ya muziki vipi imebadilika? Unaweza kuzungumza kama msanii ambaye unakuja. Ninasema ni ngumu. Pia ni rahisi. Okay. Yaani ni wewe mwenyewe tu unasema hivyo. Ukifanya muziki mzuri na imani utaenda. Ukifanya muziki mbaya ni ngumu pia. Alafu pia ninasema ni ngumu sababu pia sasa hivi muziki ni biashara. Okay. Yeah, kuna vile uwezi tu ngoma yako pia ma presenter wanafaa check kivoto tunajenga ni ndugu zetu wale watakulia vipi wenyewe. So ni ngumu pia kwa wengine sababu hakuna mtu ambaye atakuchukulia rahisi sababu ni biashara na hiyo tukubali. Kuna wasanii ambao wametegemea kwamba kutoka kwa msanii mdogo lazima afanye collab na msanii mkubwa. Bwana walizungumziaje ile kama msanii mdogo? Je, unahisi kwamba Emilia anafaa kuletea hapa Calligraph Jones ndio utoke ama inakuwaje? Ya labda ni maoni yao lakini mtandao wangu nasema wewe mwenyewe pia yako unaweza toboa. Yeah. Msanii mgeni anambia hapo anafikiria afanye kazi poa lakini anapoa airplay anapoa support kubwa lakini bado yuko chini tu. Labda pesa ndio anafanya hivyo ama labda ni uchawi ama kuna kitu tu anafanya lakini hafai. Ile ngumu kusema hiyo. Sababu mimi nasema kila mtu anafanya kazi yake. Okay. Yeah, hakuna mtu ambaye afanye kazi. Rudi hapa msanii mgeni ambaye namkubali sana kutoka hapa Pwani ambaye unajua bado jamaa anafanya kazi poa anafaa kupoa sifa. Masauti. Yeah. Santa. Bana kama kawa ni Winta tunapiga naye story hapa na pia kama kuna swali kuna unaweza ukaliweka kwenye comment section. Atakuwa tunampitia tena mara ya pili tunamuuliza maswali unajua kuna kwendaje. Kuna wasanii ambao wamekuwa akilia sana bro. Yeah. Kulilia ma presenters, kulilia media kwamba hata ile kumbe amekuwa akijaribu kutetea wasanii kwamba kuwe na 75% ya muziki wa Kenya wao unacheza kwenye media houses zetu. Yeah. Wewe kama msanii ambaye unachipuka labda unaweza kulisupport kwa points gani? Yeah, mimi nasema ni kweli inafaa tucheze kwa kweli sababu tunafanya muziki poa lakini atupati airplay. Itakuwa ni tunaweza tuseme ni lazima ama inakuwa ni kwa hiari ama mnafaa yani mchezo. Mimi sisi sema ni lazima. Japo kwa sababu nini ile kuchezwa mwenyewe pale kwa ile redio. Sina sio tunaambiwa advert was nalipiwa sio? Tuna pesa nyingi sana. Sasa unaona na sasa kama msanii utachezwa pale unafaa kushukuru tayari kwa hilo tayari sababu hatulipi. Hatujua wenzetu labda analipa ma presenter huku. Ndio maana wanache. Okay. So mimi nasema sio lazima hivyo lakini wanafaa watu support. Okay. Yeah. Wewe kama Winta sasa hivi kuna lipi la kuambia yule msanii ambaye ni upcoming pale nje ambaye anaanza sanaa?
Ya, mimi namwambia vipi? Kama yani kwanza hujajipanga yani. Okay. Asikurupikie kuingia kama unaona sisi tunasema tulikurupikia, tukua hujajipanga, tunajua vile game iko hivi na hivi na hivi. Tu unaweza take muda mrefu sana kuja kutoboa. Lakini ukijipanga vizuri kwanza ujue muziki unataka nini, unahitaji nini, alafu ndio ingie kwa game. Nakwambia ni rahisi kutoboa, alafu ni bidii, kila kitu ni bidii. Sababu pale tulianzia pia sisi hapa tulipo. So ni bidii kila kitu. Yeah. Na Mungu kwanza, ni Mungu kwanza. Au si alibidi baadaye. Bidii inakuja baadaye. Eh bwana, zungumza na hawa wanangu wa kule milimani, kitaita waambie subscribe kwenye YouTube channel yako alafu na Morebi. Wanu wa mzinyi, ya mrogo wa Masinda. Fikieni pale subscribe kwa channel yangu Winter Halims. Pia usikose subscribe kwa channel ya Mo Radio. Asante. Yeah. Kwenye mitandao yako unakupata vipi? Winta Rahalims. Kila mahali ni Winta Rahalims. Winta Rahalims. Yeah. Rahalims inamaanisha? Rahalims ni majina yangu tu. Oh. Mimi majina kamili ni Ramadan Mnyaka Umaye. Uh-huh. So kuna vile nilichanganya ikawa Rahalims, kuna jina la mzazi wakikizo nilichanganya kwa Rahalims. Inapendeza sana bana, subscribe kwenye mitandao yetu ya kijamii, alafu exclusive kama hizi za wasanii wote wakubwa wadogo wanajulikana wasijulikana, maslab wote, producers, content creators, unazipata na on the spot kwa Mo Radio KE pale Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, TikTok. Unakuwa unazipata wa kwanza kama vipi, mimi ukibuize kwenye camera Anthony Arusi, we salute you. Wana siku minakesha kama popo, kila kiwanja nipo, mchana ninakimbizana na makanjo, ushuru na unanikabako.